ku confirm committee members wale mnawajua, mseme kama mnataka waendelee na kazi. Hiyo ajenda ingine ni constitution ile tulisoma, mseme tunakubalia nayo. Ndio hizo vitu zote mbili, hiyo constitution ukubaliana, hiyo majina mki confirm ya committee members, na ile tuchodidi yenu mko nayo. Hizo vitu tatu tusikalishe pamoja ndio tuweze tupewe certificate of incorporation. Sasa tukiwa na hiyo certificate kwa mfuko, hiyo ndio inatupatia ruhusa ya kugawa shamba, lakini bila hiyo hakuna kugawa shamba. Pana tupata hiyo certificate, hiyo sasa kutumia certificate ndio itatuelekeza hiyo njia zingine. Asanteni. Waweza kuzungumza kinagaubaga pamoja na viongozi na komiti. Bwana DC, kufikia juzi saa 11 jioni pamoja na bwana Mwiruri tukaafikiana kwamba members wale Oloirien ambaye walikuwa na mambo kidogo wangetaka kujulishwa ama kuonyeshwa na malalamiko, ni lazima committee ichukue nafasi iwasikize mmoja baada ya mwingine na kumpa majibu anayestahili kwa sababu yeye ni member.